Nilikwambia mwanangu ataolewa na mtu aliyesoma. Kama ni tu kwetu sote chumbani. Hiyo itakuwa ngumu kwa sasa. Mwenye alituma ujumbe alikuwa mke wangu. Hapo kuna shida gani mpaka kuchokora chokora? Ah, kwa hiyo unatembea na dadangu. Baba, wewe jitumia tumia hata viji sabuni basi anganga. Ah, na. Baba, mimi si shiki. Na nikipata mimba je? Ah, je, karibu. Wewe kijana wangu. Niambia ulioa, kumbe uliolewa. Alafu tuhame hapa Kenya, maana Kenya uchumi wake uko juu sana. Ila uwazo zuri pia. Mm. Na baba akijajua. Ungeendelea siku jana. Mimi naona niende niolewe nifuate na wale ya maisha. Nazungumza na wewe malaya, unijibu. Labda nikusimulie kisa kimoja. Kuna mwanangu mimi anaitwa Life. Kwa nini unashikana? Nikana mjamzito. Sawa? Wana takriban miezi 6 sasa na mahusiano. Ile mimba ni ya bwana Madudi. Eti?